Ndugu zetu wa AUSA wanafanya kazi nzuri kubwa na ambayo inatakiwa kupigiwa mfano. Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka 2026, siku ya Jumatatu. Hapa ni jijini Arusha ambapo leo kumefanyika kikao cha wadau wa maji ambao wameshirikishwa kwa ajili ya kupewa elimu ya kuipeleka kwa wananchi. Wadau hao ni pamoja na wenye viti wa mitaa, watendaji mbalimbali wa mitaa pamoja na kata, lakini vile vile mabalozi kupeleka ujumbe kwa wananchi baina yao pamoja na mamlaka ya maji, ambapo mamlaka ya maji ina jukumu la kutoa huduma ya maji. Lakini vile vile mgeni rasmi katika kikao hiki ni katibu tawala wa wilaya ya Arusha. Hapa ameeleza namna ambavyo AUSA wanapaswa kuendelea kutoa huduma zaidi kwa wananchi na ili wawe kimbilio, lakini wananchi wao wanatoa taarifa kwa wakati. Pamoja na hayo, tumezungumza na washiriki wa kikao hiki wakieleza kwamba kupitia elimu hii ambayo wamepata hapa sasa itapunguza malalamiko ambayo yalikuwepo mwanzo, kwa sababu maswali yalikuwa yanaulizwa na wananchi walikuwa wanakosa majibu, lakini kwa sababu wao ndio wawakilishi wananchi wamefika hapa, na haya ndio ambayo wametoka nayo katika kikao hiki. Ndugu zetu wa AUSA wanafanya kazi nzuri kubwa na ambayo inatakiwa kupigiwa mfano. Ukweli ni kwamba unaweza ukafanya kazi nzuri alafu ikatokea mistake ndogo tu. Na tulivyoumbwa sisi binadamu huwa hatuangalii 99 mliofanya mazuri, tunaangalia moja uliofanya baya. Sisi tulioko humu ni viongozi. Hata kama kuna mtu amekuja kama mwananchi wa kawaida, yeye ni kiongozi. Kitendo cha kuwa humu, wewe ni kiongozi. Lazima ifike mahala tuwe na uwezo wa kuwatia moyo wanaofanya vizuri. Kusambaza maji ni jambo moja, kuhakikisha maji yanapatikana jambo lingine. Si ndio jamani? Na nyinyi mnakumbuka kuna kipindi hapa tumepita, kipindi kigumu kidogo, kipindi cha ukame. Mpaka maji tulikuwa tunapeana kwa kugawana. Sasa hivi hatuna ukame, tuna hali nzuri, sio? Bado tunao wajibu wa kulinda vyanzo vyetu vya maji. Bado tunao wajibu wa kuwakumbusha wenzetu wenye mamlaka ya kusimamia usambazaji na upatikanaji wa maji wasisahau wajibu wao, lakini tusiwakatishe tamaa. Unajua, ukiwa wewe mtumishi unafika sehemu unalaumiwa tu, yaani hamna mtu anayeona nzuri, anaona mabaya tu, kwa hiyo unakata tamaa. Si wote ni wanadamu jamani? Upande mmoja tunafanya kazi, lakini tunapaswa pia kutiwa moyo kwa yale tunayofanya vizuri. Ndugu zetu wa AUSA wanafanya kazi nzuri sana. Kuna maeneo yanakuwa na changamoto, na ukiwatafuta siku hizi, mimi niseme kwa ujumla, sisi hapa Arusha taasisi zetu za serikali zote zinajituma. Unajua siku hizi watu ukipiga simu wanawahi kufika. Kwa experience ulipata mie, labda na wakati mwingine napiga simu zangu kwa mtu napata namba, huyu bwana atakuja kukusaidia. Kwa hiyo napiga simu nikiwa najua yule hanijui, naongea kama mwananchi wa kawaida tu. Lakini kwa kweli TANESCO, AUSA kidogo labda kwingine, lakini kwa hapa sina experience nzuri na wale kutoka Longido na kule sijui. Lakini kwa hapa jiji la Arusha tuatie moyo ili waendelee kufanya kazi nzuri zaidi. So far so good. Mpaka sasa wako vizuri. Tunachopaswa sisi kufanya kuatia moyo ili waendelee kufanya kazi nzuri zaidi. Lakini ili tuatie moyo vizuri, majibu ya maswali ya wananchi wetu tuyapate, ili tukienda kule tuweze kuwaambia jamani, iko hivi. Na nyinyi wenye viti mliomba kura, mna ilani, si ndio? Na madiwani mna ilani, mna maswali ya kuja kujibu kwa wananchi. Sisi mmeshatukabidhi ilani, kazi yetu kuitekeleza. Kwenye maji hawa ndio watekelezaji. Kwa hiyo wabaneni kweli kweli. Msikubali tu akawahutubia, wabaneni kweli kweli. Tunataka majibu sahihi ya hili jambo. Endelee kuwa na kauli nzuri katika kuwahudumia Watanzania wenzetu, ndio dhamana tulionayo. Na wenye viti na madiwani, ni waombe mwape ushirikiano wenzetu.
tusiwakatishe tamaa. Nimerudia mara nyingi kwa sababu mimi ni mtumishi, najua pale ambapo mtu yuko disappointed hawezi kutekeleza vizuri wajibu wake. Lakini mtu akiwa motivated, hata saa 8 usiku ukimwamsha anakuja, kwa sababu anajua huyu ni muungwana. Ogopa sana mtu akisha ku blacklist, amekuweka kwenye kundi la watu ambao sio waungwana. Hata ukipiga simu anaminya tu pale chap. Afu baadaye sikuona bwana. Kumbe ameshafikia hatua ya kukupuuza sababu labda umekuwa sio muungwana. Kwa hiyo tuendelee kuwa waungwana, tuwatie moyo, tuwape ushirikiano. Hilo ndio ombi langu kwenu. Na tuendelee kuwa wepesi wa kutatua changamoto zinazowakabili wananchi wetu. Tuendelee kuwa wepesi wa kutoa taarifa. Naitwa CPA John Ndetiko. Nafanya kazi mamlaka ya maji Arusha kama mkurugenzi wa huduma kwa wateja. Lakini kwa nafasi ya leo ninakaimu nafasi ya mkurugenzi mtendaji. Ni kwamba tuko hapa kwa ajili ya kikao cha kuwashirikisha wadau ili tuweze kupita kwa pamoja kuangalia mkataba. Sasa hivi tuna rasimu ya mkataba wa huduma kwa wateja. Tunaposema mkataba wa huduma kwa wateja ni document au ni maandishi ambayo mamlaka imeweka ili yawe makubaliano kati yetu na wateja tunaowahudumia. Kwa hiyo ndani ya mkataba huo kunakuwa na malengo ambayo yameelekezwa, yamewekwa ili kuweza kuonyesha jinsi ambavyo tunawahudumia wateja wetu na wao waweze kuridhika na huduma ambayo tunawapatia. Katika mkataba wa huduma kwa wateja, mamlaka imeweka wazi ni jinsi gani ambavyo itawahudumia wateja. Kwa mfano, kuwaunganishia wateja huduma ya maji. Imeweka utaratibu kabisa kwamba mteja kwenye hatua ya kwanza atatakiwa kujaza fomu, ambapo kwa sasa tunakwenda katika mwelekeo mara mbili. Kuna wateja ambao wanajaza fomu online, yani kwa kupitia simu zao au mtandao mwingine, lakini wengine ambao hawana ufahamu huo au uwezo huo, basi wanafika ofisini kwa ajili ya huduma hiyo. Sasa kwenye mkataba imetaja hatua kwa hatua. Utajaza fomu, utakwenda katika hatua hii, utakwenda kwa hatua hii, utatumiwa control number, utalipa na baadaye utafungiwa huduma kwa mteja. Utafungiwa huduma ya maji. Kwa hiyo mteja anaziangalia zile hatua zote ambazo ziko kule. Badala ya kwamba atakuwa anauliza hii, baadaye aulize nyingine, baadaye aulize nyingine. Zote tunakuwa tumeziweka kule. Mteja ana haki ya kujua baada ya kukatiwa maji akilipa anatakiwa unganishiwe maji ndani ya muda gani. Kwenye mkataba tumeweka wazi kwamba baada ya malipo, baada ya kuwa umekatiwa maji, baada ya kufanya ile connection fee, ndani ya saa 24 mteja anatakiwa huduma ya maji iwe imerejeshwa. Kwa hiyo kukiuka saa 24 hizo linakuwa ni kosa upande wa mamlaka, na mteja ana haki ya kuchukua hatua kwamba ndani ya saa 24 ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mbali moja baada ya nyingine kwa ajili ya huduma, ambapo mteja anajua haki zake, mamlaka haki zake kwa mteja, na mteja hatua ambazo anaweza kuchukua endapo mamlaka haitatimiza kwa wajibu kile ambacho kimewekwa katika mkataba wa huduma kwa mteja. Kwa majina naitwa Dativa Phil Davis Msuya. Mimi ni mnufaika wa mradi wa VEI. Tunashukuru sana wasa kwa kutupatia maji 30,000 na tumehudhuria hapa leo kuja kupata elimu zaidi kuhusu maji. Kwa hiyo tunawashukuru sana jamani, wametusaidia. Na pia tumekuja hapa kupata mafunzo mbalimbali jinsi ya kutunza maji, jinsi ya kutunza vyanzo vya maji na mengine mengi. Tunashukuru sana. Tutapeleka tulichojifunza leo, kuelezea na wengine jinsi gani ya kutunza vyanzo vya maji, tusiviharibu. Jina naitwa Stella Zuhura Mzirai, ni mwenyekiti wa mtaa Tindigani, kata ya Kimandolo. Nimefurahia semina hii na idara ya maji
Kwetu sisi tumeweza kuuliza maswali ya papo kwa papo na tumepata majibu. Kwa mfano kama kuna mabomba yako juu, kuna leakage za mara kwa mara, tumeweza kuuliza hayo maswali na tumepata majibu ya hapo kwa hapo ambao tunaweza kwenda kuwaelewesha wananchi wetu. Vile vile swala la mgao wa maji tumeweza kuuliza hayo maswali na tumepata majibu ya hapo kwa hapo. Kwa hiyo nikiitisha mkutano nikiongelea swala la maji nitakuwa na nini cha kuwajibu wananchi ambacho nimeishibishwa na idara ya maji. Nimefurahia semina hizi na naomba ziwe endelevu na mamlaka nyingine kama TANESCO, TANROADS wafanye vikao kama hivi na wenye viti wa mitaa ili tuwe na majibu ya kuwapa wananchi wetu. Tapunguza kwa maana si nina majibu walichonijibu na mimi naenda kuwashibisha wananchi wangu. Kwa hiyo nitakuwa na majibu ambayo si ya kisiasa, nitakuwa na majibu halisia kutoka kwa mamlaka husika. Kwa hiyo mimi nashauri mamlaka nyingine, TANESCO, TARURA, wawe na vikao na hivi na viongozi ili tujue nini tunatakiwa kuwajibu wananchi wetu. Kwa majina anaitwa Witness Lawrence Msangi, ni msaidizi wa mwenyekiti wa mtaa wa Kimendo Ross. Tunashukuru AUSA kwa kutukutanisha na wadau mbalimbali, na pia katika mkutano huu wa wadau wa maji tumejifunza vitu vingi. Kwa hiyo tutakavyoenda kuitisha mikutano kwenye mitaa yetu tutaongelea tulichofundishwa. Tulikuwa tuna changamoto za leakage mitaani, lakini tumefundishwa kwamba kuna namna gani ya kutatua hizo changamoto, na pia tumekutana na wadau mbalimbali, wenye viti, madiwani na dasi wetu wa wilaya. Lakini katika yote pia tunashukuru kwamba kuna mradi wa VEI. Mradi wa VEI umewasaidia watu wengi sana kwenye mtaa wetu wa Kimendo Ross. Karibia 99% wananchi wetu wamenufaika na mradi wa maji ya VEI. Kwa hiyo tunawashukuru sana AUSA kwa kuendelea kutupambania sisi watu wa Kimendo Ross. Tutapokuwa tunaenda kuitisha vikao, tutaongelea kuhusu kwamba hizi changamoto tulizozipewa, kwamba kuhusu kwamba survey ya maji pia tumeambiwa leo ni bure, kwamba survey atakapokuja huduma zote wamegharamikia AUSA, tutawaambia wananchi wetu. Pili, tumejifunza jinsi ya kulinda miundombinu ya AUSA. Pia sisi tutawafundisha wananchi wetu pia nao walinde. Wakiona maji mahali leakage imetokea, watupigie na sisi tuwape taarifa AUSA. Pia tutawapa namba pia za kuwasiliana na AUSA ili kwamba watakapoona bomba yao yamepasuka au mita zao zina shida waweze kutatua changamoto zao. Malalamiko kwa tunapata endapo pale mafundi wanapopigiwa kwenye hizo leakage maji kusambaa barabarani kuharibu barabara, walikuwa waji kwa wakati, lakini nadhani kwa sasa tutaweza kuzitatua changamoto kwa sababu tumepewa namna bora ya kuwafikia hao wanaohusika kutatua hizo changamoto. Yohana Gaspar, mwenyekiti wa mtaa Mlimani, kata ya Murieti. Tumekuja hapa kwa ajili ya washa ya semina kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata elimu kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha wananchi na kutoa elimu, lakini hususan ni kuhakikisha kwamba wananchi tunailinda miundombinu ya AUSA. Lakini kwa namna pekee sisi tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya kuhakikisha kwamba mama anatuiwa maji kichwani. Na tukiangalia kwa mfano Murieti, maji yanatoka kila wakati, lakini pili changamoto zinapojitokeza AUSA wamekuwa wakitoa ushirikiano kuhakikisha kwamba hizo changamoto zinaondoka katika maeneo yetu. Lakini kwa kupitia semina hii pia ni semina ambayo tumefundishwa kusoma swala mkataba kati ya mwananchi ambao sasa sisi ni wajibu wetu sasa kuendelea kwenda kuelimisha wananchi kuhakikisha kwamba wanazingatia yale ambayo nasi tuliofundishwa siku ya leo. Kwanza tunafahamu kwamba mwananchi anapokwenda kupata huduma au anapoingia mkataba ameingia kati yake na AUSA. Sasa lazima kila mwenye mkataba akizi vigezo vya mkataba. Kwa mfano mwananchi atakuwa kulipa bili kwa wakati. Haujalipa bili, unakatiwa maji na lalamika. Kwa hiyo huo ni mkataba ambao mwananchi ameingia, kwa hiyo atambue kwamba kuna wajibu mkubwa wa kulipa bili kwa wakati. Vinginevyo basi AUSA inabidi amkatie huduma ya maji kutokana ile ni huduma ambayo mwananchi amepewa ili aweze kulipa na AUSA waendelee kumhudumia. Na ndio maana tumeshauri kwamba sasa tutoke kwenye mfumo wa manyu, tutengeneze hizi mita ambazo zitakuwa za digital kama umeme, kwamba vocha imeisha basi maji yanakatika, unaweka vocha maji yanarudi.